2022. Msalia atakuwa na mwakilisha Rais William Ruto kwenye mkutano wa mataifa yaliyotia saini mkataba wa amani na jamhuri ya amani na ushirikiano na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kando na mkutano huo, Waziri Msalia anatarajiwa kuendeleza mazungumzo ya ushirikiano kati ya Kenya na Angola. Serikali ya Orengo imetoa wito kwa tume ya maadili na